Ni Mheshimiwa Sara Korere. Shukrani Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kumpongeza kaka Mohamed Ali ambaye amewasilisha mswada huu. Na baada ya yeye na mwenzake kuafiki mswada huu kwa lugha sanifu ya Kiswahili, mimi sina budi kujikakamua kuzungumza Kiswahili changu chote cha bara, lakini mradi niweze kuwasilisha yale ambaye ninayo Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, wanasema ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Maswala ambayo tunajadili leo katika ukumbi huu Mheshimiwa Spika ni maswala ambayo tungejadili miaka kadha iliyopita, ingekuwa ni mwiko. Manake kuzungumzia hayo kwa tamaduni na mila zetu za Kiafrika Mheshimiwa Spika ingekuwa sio kawaida. Lakini Mheshimiwa Spika, tunajadili manake ni maneno ambayo yamekuwa yakizambaa, ile wanasema kwa lugha ya kisasa chini ya maji, lakini yameweza kujitokeza wazi. Mheshimiwa Spika, yakajitokeza wazi kwa njia moja ya kutatanisha sana, kwamba koti ya upeo imeweza kutoa maamuzi kwamba yale makundi ya mashoga na wasagaji yaweze kutambulika katika nchi yetu ya Kenya. Na Mheshimiwa Spika, mimi nikashtuka sana kwa sababu ukitazama katiba yetu katika ibara ya 45 moja mbili hadi tatu yazungumzia kwa kipana na kirefu maana ya familia, lima turejelee wale majaji ambaye waliweza kutoa yale matamshi. Manake Mheshimiwa Spika, swala ambalo unajiuliza ni kwamba hawa majaji walizungumza wakiongozwa na nini haswa, kama wanahalalisha jambo ambalo limepigwa marufuku na katiba ya Kenya. Na Mheshimiwa Spika, mojawapo ya sababu ya bunge hili kupiga msasa ya wale watu ambaye wanaidhinishwa kuwa majaji wakuu ama hata kuketi katika kuwa waangalifu, tutapata kwamba labda kuna mashoga na wasagaji wameketi katika koti ya upeo, na ndiposa wakaweza kutoa maamuzi ya kutatanisha kama yale tunaona Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, unajua Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na katiba ya Kenya, na pia ni nchi ambayo iko na kimsingi wa dini haswa ya Kikristo na Kiislamu na Kihindi, ambazo zote zimepiga marufuku tabia kama zile Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, ni maajabu sana kwamba Mwenyezi Mungu akamuumba binadamu kwa njia ambaye yeye pekee ilimpendeza, na akaweka matundu tofauti tofauti katika sehemu tofauti ya mwili. Kuna tundu katika masikio na iko na kazi yake ya kusikia. Kuna tundu katika mdomo, kazi yake ni kuingiza lishe katika mwili. Alafu matundu mengine ya kuondoa uchafu katika mwili, wengine wataka kuigeuza ikawa ya maana zingine. Mheshimiwa Spika, nafikiri hayo ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, shakutisha mno ni kwamba sasa wale wakoloni ambao walikuja kwetu sisi kutuonesha kila kitu ambaye inaambatana na mila zetu ni mbaya, kila kitu ambaye ni nyeusi ni mbaya, hata wamemlete shetani kwa zile filamu zao kwamba ni mweuzi, na mimi nikashindwa labda shetani alikuwa mweupe pepepe, hatujui. Lakini Mheshimiwa Spika, tuendelea kutiwa kasumba ya kuchukia kila kitu ambaye ni kizuri na kununua zile ambaye ni vibaya. Na sasa Mheshimiwa Spika, wameshukua hatua nyingine kwamba sasa miswada inakuwa ni sharti mufanye hii ndio tutoe misaada fulani. Na mimi nataka kusema Wakenya wenzangu, wabunge wenzangu, afadhali tuwe maskini jeuri, afadhali tufe njaa, manake Mwenyezi Mungu hakutuumba tufe njaa, afadhali tufe na shida zetu zile zingine zote.